Haya, watu wa Mungu, nawakaribisha asubuhi ya leo. Tumai mko wazima, mimi niko mzima ndani ya Yesu amenilinda. Karibu sana tukaweze kushiriki neno kidogo kuhusu utubu, repentance. Tunaenda kusoma kitabu cha Waamuzi 10 kuanzia pale 6 kuendelea, tusikie vile neno linasema. Hapa tunakuta wana wa Israeli vile walivyokuwa wanapigana na Waamoni. Pale 6 inatuambia kwamba hali yao ya kiroho vile ilivyokuwa. Pale 6 inasema ya kwamba Waisraeli walitenda tena uovu mbele ya Mwenyezi Mungu, wakatumikia mabali, maastoradhi na miungu ya Shamu, ya Sidoni, ya Moabu, ya Amoni na ya Filisti. Wakamwacha Mwenyezi Mungu na wala hawakumwabudu tena. Neno linatuambia jinsi wana wa Israeli walimwacha Mungu. Hii haikuwa mara ya kwanza wana wa Israeli kumwacha Mungu na kutumikia miungu mingine. Neno linatuonyesha kwamba jinsi walivyomwacha Mungu, wakamwacha Mungu na hawakumtumikia tena. Ikawa hawamtumikii tena, wakawa wamesahau kule Mungu alikokuwa amewatoa kwa mikono ya Wafilisti. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Neno inatuonyesha kwamba jinsi walivyomwacha Mungu, wakaanza kumtumikia miungu ambayo haina uhai, miungu ambayo hata haiongei, miungu ambayo haiwezi ikakuongoza. Neno inatuendelea kwambia, inatuambia kwamba pale ukienda pale kumi samba, hiyo sababu hiyo moto, yani ghadhabu za Mungu zikawaka kwa wana Israeli. Natuambia hivi ya kwamba hapo saba Samba inasema kwamba hasira ya Mwenyezi Mungu ikawaka dhidi ya Israeli, naye akawatia mikononi mwa Wafilisti na Waamoni. Tunaona ya kwamba kwa sababu ya kumwacha Mungu, Mungu akakubali moto wake ukawaka juu yao. Wakati mwingine tunasahau, kwa kuwa na Israeli walisahau kule ambapo Mungu aliwatoa. Aliwatoa mkononi mwa Farao, na ikafika mahali wakasahau na pale Mungu amewatoa, wakaanza kuitumikia miungu mingine ambayo haiwezi ikawaokoa. Hivyo ndivyo maishani mwetu ilivyo. Inafika mahali tunasahau kule Mungu ametutoa, tunasahau yale Mungu ametutendea, tunaanza kutumikia maisha yetu. Wengine tunakuwa ya kwamba tumesahau kumtumikia Mungu, tunaanza kutumikia waume zetu, tunaanza kutumikia wake wetu, tunaanza kuwa ya kwamba tumemsahau Mungu, tunakuwa ya kana kwamba tunaabudu hata simu zetu, wengine tunaabudu kazi zetu. Tunamsahau Mungu, tunaacha kumtumikia. Huu ni wakati wa kumrudia Bwana. Huu ni wakati wa kukumbuka kule Mungu alikokutoa. Huu ni wakati wa kukumbuka yale yote Mungu ametutendea. Wana Israeli walimsahau Mungu, na kwa sababu hiyo ikakuwa ya kwamba hawamtumikii yule Mungu aliowatoa kwa yale mateso ya Farao. Ikafika mahali sasa Mungu ghadhabu yake, moto wake ukawaka, na hapo akawaachilia kwa adui. Hapo akawaachilia, sasa wakawa wanapigana na adui. Na hivyo ndivyo maisha yetu ilivyo. Tukimwacha Mungu, tunakuwa sasa maisha yetu imekuwa kana kwamba imeingia mashida, imeingia matatizo, inakuwa ya kwamba mpaka kazini hakuna kibali. Kazini inakuwa ni kama sasa umeanza kuingia kukataliwa. Inakuwa ya kwamba unafanya kitu lakini kile kitu hakifaulu. Unaenda kufanya hivi, unakuta kwamba wakati mpaka imefika tumefutwa kazi. Sababu ni gani? Tumemwacha Mungu. Mungu ulimuomba Mungu, nikamuomba Mungu, wama ukamuomba Mungu akupe kazi, lakini ikafika mahali ukamuacha huyu Mungu, ile kazi ukaanza kumkuiabudu. Ikawa ulikuwa unamtafuta Mungu sana akubariki na kazi, na ikafika mahali ulipopata ile kazi ukamuacha yule Mungu. Agama mimi nikamuacha yule Mungu, sasa nikawa sasa naiabudu ile kazi, ama nikawa namuomba Mungu anibariki na mke. Nilikuwa sikosi kwenda madhabahuni, lakini wakati Mungu amenipa ile doa, ninakuwa ya kwamba nimemsahau yule Mungu, na sasa nimeacha kumtumikia. Hivyo ndivyo wana Israeli walivyofanya. Hivyo ndivyo wana Israeli walivyotenda, wakamsahau Mungu, wakaanza kuitumikia miungu mingine, wakasahau kuna mahali walikokuwa Mungu akawatoa. Tukiendelea tunaona ya kwamba hasira ya Mwenyezi Mungu ikawaka dhidi ya wana Israeli, naye akawatia mikononi mwa Wafilisti na Waamoni. Pale
pale Nale inasema ya kwamba kwa miaka 18 hao waliwatesa na kuwakandamiza Waisraeli walioishi huko Giledi katika eneo la Waamori mashariki ya mto Yordani. Leo natuonyesha ya kwamba hizo wakati ule Mungu akawaruhusu wale sasa wakaanza kupigana na taifa zingine, wakawa wanapigwa, wakateseka sana, wakateswa mikononi mwa adui. Sababu ni gani? Wamemwacha Mungu wa kweli, sasa wameanza kuitumikia miungu mingine. Mungu akaruhusu sasa wakawa sasa wameanza kupigana na mataifa mengine. Tukiendelea pale sasa, wana Israeli wakasahau Mungu walikowatoa pale Misri walipokuwa, wakasahau wakati ule walikuwa wanateseka, waka Mungu baada ya Mungu kuwaokoa mahala pale, waka Mungu kuwatoa mahala pale, sasa ikawa sasa wameanza kuitumikia miungu mingine. Wapendwa, ni wakati sasa wa kumrudia Bwana. Tumemwacha Mungu tukaanza kutumikia mambo yetu, tukakosa kumtumikia. Sasa tunajitumikia sisi wenyewe. Sasa inakuwa ya kwamba tunatumikia sasa wake wetu na waume wetu. Tumemwacha Mungu aliyetutoa mahali tulikuwa kwa shida, tulikuwa kwa mahangaiko. Mungu tukamulilia akatutoa mahali pale, na wakati alipotupeleka katika kiwango kingine, tukamsahau huyu Mungu. Tunakuwa ya kwamba tunatumikia mambo yetu. Huu ni wakati wa kumrudia Bwana, tukatumbu dhambi zetu. Sema ya kwamba wakati sasa wana Israeli walipogundua ya kwamba mateso haya inakuja kwa sababu wamemwacha Mungu, ndipo Mungu sasa akawaambia ya kwamba, natuambia ya kwamba Mungu aliwaambia walipomlilia Mungu, Mungu akawaambia ya kwamba basi ilieni hiyo miungu mlioichagua. Kwa sababu gani? Wamemwacha Mungu na wanaenda kumlilia. Ni pale 10 nasema ya kwamba basi wakamlilia Mwenyezi Mungu wakisema, tumetenda dhambi dhidi yako, maana tumekuacha wewe Mungu wetu tukatumikia mabali. Pale 11 inasema ya kwamba naye Mwenyezi Mungu akawaambia, je, mimi sikuwakomboa kutoka kwa Misri, Waamoni, Waamori na Wafilisti, Wasidoni, Waamaleki na Wamidiani? Waliwakandamiza ninyi mkanililia, nami nikawakomboa mikononi mwao. Hata hivyo ninyi mmeniacha mkatumikie miungu mingine, kwa hiyo sitawakomboeni tena. Nendeni mkaililie hiyo miungu mlioichagua, iacheni hiyo iwakomboe katika taabu zenu. Kwa sababu hiyo Mungu akamwambia ya kwamba Wanaisraeli, kwa sababu sasa wameteseka, sasa wanamrudia mwanga wa Mungu wakimwambia ya kwamba Mungu tuokoe sasa, kwa sababu wameyaona mateso yao. Lakini kwa sababu gani? Wanaenda kutumbu, wanaenda kukiri dhambi yao, lakini hawaendi kutumbu. Kwa sababu gani? Ile miungu bado ilikuwa kati yao, ile miungu hawakuwa wameiondoa katikati yao, lakini wanaenda kumlilia Mungu, wanaenda kukiri dhambi zao. Ile sio kutumbu, walikuwa wanatubu. Sasa Mungu ikafika akawaambia ya kwamba ililieni hiyo miungu yenu ikaweze kuwaokoa kwa taabu yenu. Inakuwa sasa Mungu anawaambia hiyo kwa sababu gani? Ile miungu bado ilikuwa kati yao, hawakuwa wameiondoa. Sababu sasa Mungu akawaambia nini? Akawaambia iombeni hiyo miungu, mimi sitawaokoa. Iombeni hiyo miungu ikawatoe kwenye hiyo tambu. Wakati mwingine tunasema siwezi, wakati mwingine tunaenda kukiri dhambi zetu, ambayo inakuwa sasa sio kutubu, kwa sababu kutubu kunatoka ndani ya moyo wa mtu, na sasa mpaka sasa matendo itendeke. Sitasema ya kwamba mimi sili nyama ya nguruwe ili hali ninakunywa supu yake, itakuwa na kana kwamba ninasema tu kusema. Ikifika ni kutubu, ni kutubu kabisa. Sasa wana Israeli wanakiri, lakini hawataki kutubu, hawa kuwa wanataka kuondoa ile miungu kati yao. Ndia, basi ninyi basi endeni kwa hiyo miungu yenu mukaililia ikawatoe ikawaokoe na hiyo taabu. Na Yesu asifiwe. Tukienda pale 10:15 16 inasema ya kwamba wana Israeli walimlilia Mungu, walitenda dhambi, walimtenda Mungu. Kwa sababu hiyo sasa Mungu ikawa sasa hataki kuokoa. Kwa sababu gani? Hawadoi ile miungu katikati yao. Sasa ukienda pale 16 inasema ya kwamba lakini Waisraeli wakamwambia Mwenyezi Mungu, tumetenda dhambi, tufanye upendavyo, lakini tunakuomba utuokoe leo. Kisha
wakamtulia, wakaitupilia mbali miungu ya kigeni, wakamtumikia tena Mwenyezi Mungu. Sasa ikafika mahali wakatambua ya kwamba Mungu amekosa kutusamehe, amekosa kutuokoa na wale andui zao, kwa sababu walitambua ya kwamba ni sababu ya kuwa hatujaondoa hiyo miungu katikati yetu. Sasa wakati walitupilia mbali ile miungu, ikafika sasa Mungu akasasa akakubali, akasikia kilio chao, na sasa Mungu akawaokoa. Sasa sisi, hata sisi wakati tumefika mahali, tunakiri dhambi zetu na hatutumbu, mpaka tukubali kuondoa uovu wote karibu nasi, tuondoe maovu yote mbele zetu ili Mungu aweze kutuokoa. Ni wakati wa kutumbu sasa, maana tumetenda yaliyo maovu machoni mwa Bwana, tumetenda yale ambayo hayamfurahishi Bwana. Tukienda pale kwa kitabu cha Ezekiel, nasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba yeye hapendi kufa kwake kwa yule mtu mtenda dhambi. Mungu hachukii yule anayetenda dhambi, bali anaichukia ile dhambi yenyewe. Sasa Mungu anasema ya kwamba iwapo tutaacha maovu yetu, yeye atatusamehea. Iwapo tutakiri na kuacha maovu yetu, Mungu atatusamehe. Na sasa tukianza kutenda yaliyo mema, tukianza kumtumikia huyo Mungu, ndio sasa Mungu ataanza sasa, atakuja upande wetu na tusamehe na kutuokoa na mateso yenu. Ni wapendwa, ni wakati wa kumrudia Bwana, ni wakati wa kumtumikia Bwana. Tuache kutumikia mambo yetu, tuache kutumikia kazi zetu, tuache kuwatumikia wake wetu na ume wetu na watoto wetu, tukamtumikia Mungu wa kweli. Tuache kupenda simu, tuache kupenda simu zetu, tuache kupenda watoto zetu, watoto wetu kushinda Mungu wetu, ili sasa iwe kwamba hatutumikii mambo yetu, tukamtumikia Mungu wa kweli. Tusisahau kule ambako Mungu ametutoa, tusisahau yale Mungu ametutendea. Tumkumbuke Mungu wetu kila wakati, tusifanye mambo yetu tukose sana, kukosa wakati wetu na Mungu. Mbarikiwe sana na Mungu. Acha mtu wa Mungu akaendelea hapo, pengine na mtaweza kubarikiwa. Tukaweze kuacha yaliyo maovu machoni mwa Bwana, ili Mungu aweze kutuongoza kwa kweli, kwa kuwa Mungu hapendi dhambi, Mungu hapendi maovu. Tukatende mema, tukaache uovu, tukatende mema machoni mwa Bwana, ili tuweze kubarikiwa, ili akaweze kutuongoza, ili maovu ile yale mateso tunayoyapitia kwa leo, Mungu akaweze kutuondolea. Mbarikiwe sana kwa kusikiza neno la Bwana. Mungu akawatendee mema na akawainue zaidi na zaidi. Na yule mtu ambaye amebeba baraka zako, Mungu akamkoseze usingizi mpaka baraka yako ikakufikie. Mbarikiwe sana. Amen. Basi wapendwa watazamaji wetu wa Maximum TV Kenya and Lily Channel, karibu sana. Tunazidi kubarikiwa, tukizidi kuinuliwa na Bwana tunapoendelea kuwa katika wakati huu. Maandiko inasema ya kwamba wana wa Israeli wakageuka, wakaacha Mungu wa kweli, wakaabudu miungu yao. Inawezekana siku ya leo ni wewe ambao mmoja ambao unayeabudu miungu yako. Labda wengine wakati ambapo ulikuwa na shida, hapo ndipo ulikuwa unachoa Mungu wa kweli. Lakini wakati shida zako zilipoweza kuondoka, ndipo ukamsahau Mungu. Maana watu wengi huwa wakati ambapo wachaolewa bado huwa wanatafuta Mungu, lakini wakati ambapo wanapoingia ndani ya ndoa wanasema kwamba tumefika sasa, tunaacha na Mungu. Wengine unakuta ya kwamba wakati ambapo hawana kazi, wakipata kazi wanasema ya kwamba sasa tuko busy, wanasahau ya kwamba kuna wakati ambapo walikuwa wanaishi bila kazi. Wengine unakuta ya kwamba wakati ambapo hawana watoto, wanaenda kila kanisa wakitafuta Mungu, lakini baada ya mtoto kupatikana katika ile familia, unakuta kwamba mzee anaanza kuambia mama, wewe unaweza ukaenda kanisa, mimi nitaenda siku nyingine. Baadaye hata mama mwenyewe anafika mahali anasema, mimi siendi leo, ile kanisa walinikwaza. Ni kwa sababu ya nini? Watu wengi huwa wanasahau wakati ambapo wamefanikiwa, wanasahau ya kwamba wanahitaji kutafuta uso wa Bwana. Kwa hivyo mpendo mtazamaji wa Maximum TV Kenya and Lily Channel, wherever you are watching us from, ningependa upate kufahamu siku ya leo, kwa kutupu dhambi zako ndiyo kumuona Bwana. Maana maandiko inasema ya kwamba na kila goti litapiwa na kila ulimi itakiri. Inawezekana siku ya leo kuna mambo ambayo unayaona ya kwamba yanafaa zaidi, lakini maandiko inasema in the book of Psalms chapter number 81, let us read together with you and verse 11, read for me. Saburi ile ambayo ni darasa 81. Tunaposoma comment, kuna mtu ambaye anaitwa Naomi anasema watching live.
Kuna mwingine ambao okay, we shall read for you later. Ana kuna mtu ambaye anaitwa Omba, eh? Ombachani TV. Okay. Anasema amen, ubarikiwe sana. Karibu sana mtu wa Mungu. Na tutaingia kwa hiyo TV ukituruhusu tuhubiri huko. Okay, Lily Channel, God bless you so much. Okay, karibu Psalms chapter number 81. Na tupate kubarikiwa. As from verse 11 inasemaje? Neno inasema lakini watu wangu hawakuisikiliza sauti yangu. Lakini watu wangu hawakulisikiza sauti yangu. Wala Israeli hawakunitaka. Wala Israeli hawakunitaka. Basi nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao. Basi nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao. Waenende katika mashauri yao. Waenende kwa ajili ya mashauri yao wenyewe. Laiti watu wangu wangenisikiliza. Laiti watu wangu wangenisikiza. Na Israeli angeenenda katika njia zao. Na Israeli angeenenda katika njia zangu. Ningewaadhiri adui zao kwa upesi. Ningeadhiri adui zao kwa upesi. Na juu ya watesi wao. Na juu ya watesi wao. Ningegeuza mkono wao. Ningegeuza mkono wao. Wamchukiao Bwana. Wamchukiao Bwana. Wangenyenyekea mbele zake. Wangenyenyekea mbele zake. Bali wakati wao ungedumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachia hapo. So unaona kwamba maandiko yanasema ya kwamba Mungu alitaka sana wana wa Israeli. Alitaka sana wakoweze kumfuata. Alitaka sana wamsikize. Lakini hawakumtaka. Wala hawakumsikiza. Ni mara ngapi mtu wa Mungu umesikia katika television ya kwamba Yesu anakuita murudie Bwana, lakini badala yake unaendelea bado na wizi? Ni mara ngapi ambao umesikia katika television, katika Facebook live, katika YouTube live, katika radio? Ni mara ngapi ambapo umeona injili ikihubiriwa katika makuruzeti? Ni mara ngapi ambapo umesikia injili ikiwa hata karibu na wewe, lakini bado umeipuuza, bado unaendelea na wizi, bado unaendelea na usherati, bado unaendelea na ukaapa, bado unaendelea na masengenyo, bado unaendelea na maovu, na ilihali bado Yesu anakuita? Ni mara ngapi utatoa hizo mimba? Ni mara ngapi utaendelea kuipa? Ni mara ngapi ambapo utaendelea masengenyo? Ni lini wewe utatengeneza ushirika wako na Mwenyezi Mungu? Ni lini wewe utamrudia? Nani achwaye ya kesho? Kuna watu walikuwa walembo kukuliko leo mtu wa Mungu, lakini wako kaburini na walisaulika. Maana walichoana wakiwa walembo wakichita size 8, lakini size 8 haina ndoa. Size 8 ilimalizia kaburini. Leo hii makweko yamemea huko. Nawezekana siku ya leo unaponitazama, labda unaona kana kwamba kila mchungaji anayekuhubiria kwa TV anataka pesa. Usitume hata shilingi moja yako. Lakini acha yangu ni kwamba uweze kubadilika umfuate Yesu Kristo. Maana mtu wa Mungu, hiyo magari yako uliyo nayo, unaona kama kwamba umefika, hayo magari yako hayatakusaidia siku ya mwisho. Hiyo ndoa yako uliyo nayo, unaona kana kwamba umefika, haitakusaidia siku ya mwisho. Na ukitaka kujua ni ukweli, angalia wakati ambapo wale wakubwa wanaokufa wakiwa na pesa. Uniambie ni nani ambaye amewekelewa chenesa yake ikawa juu ya gari. Inampepa, inamfikisha nyumbani. Inapomfikisha nyumbani kwenda kaburini, mali yake yote yanabaki juu ya kaburi. Basi kutoka hapo watu wanaanza kusherekea. Wewe umeacha Mungu ni kwa sababu ya magari mingi uko nayo. Umeacha Mungu ni kwa sababu ya kwamba uko na pesa. Umeacha Mungu ni kwa sababu ya kwamba umepata biashara. Umeacha Mungu ni kwa sababu umepata kazi. Umeacha Mungu ni kwa sababu umepata ndoa. Lakini mtu wa Mungu usisahau ya kwamba kuna wakati ambapo vitu vyote tutaviacha hapa duniani, lakini tutaenda kule kwa Baba. Na iwapo hukutengeneza maisha yako kwa Baba, basi sijui ya kwamba utaingia wapi. Hivi juzi wiki ambayo iliyopita, kijana mmoja aliamka akiwa vizuri, na akaamka akapikia wenzao chai na wakanywa kwa pamoja. Lakini baada ya ilipofika mwendo wa saa 3, yule kijana akaanguka kwa mlango na akakufa pale, hakuamka tena. Sijui mtu wa Mungu kama unachua siku yako ya kesho. Sijui ya kwamba unachua Mungu atarudi lini. Sijui kama wewe umepigiwa simu kaambiwa anakuja kesho kutwa ili uweze kurudia. Kubadilika ni sasa. Watu wa Mungu, tuache dhambi tumrudie Bwana. Inawezekana leo labda wewe ni mwanasiasa unanipata siku ya leo, lakini usaamua kwamba unaenda kwa miungu ni kwa sababu ya kwamba upate uongozi. Ni sawa wewe enda upate uongozi, lakini usisahau ya kwamba miungu yako haitakusaidia siku ya mwisho. Yesi utakuwa unaongoza kwa hiyo miungu, lakini baada ya uongozi cheo unaenda wapi? Na cheo katika watoto wako wataenda wapi? Mpendo, unapofanya jambo lolote,
ni vya muangalie baada hiyo itaendaje. Maandiko inasema ya kwamba kwa sababu walikataa kunisikia, nami nikawaacha wakae na ugaidi wao. Na wezekana hata wewe ninaongea na wewe siku ya leo, unaweza ukapuuza ukasema hawa wachungaji wanasema nini, lakini ni vyema upuuze, lakini ukijua ya kwamba hauwezi ukajipatia uhai na maisha mazuri mpaka Mungu ahusike kukupatia maisha mazuri. Lakini licha kwamba utatafuta kwa miungu useme ya kwamba mimi nataka kuwa devil worshipers, mimi nataka kuwa Illuminati Freemason ili nipate utajiri, ni sawa upate, lakini mtu wa Mungu usahau siku moja ya kwamba siku itafika ambayo hiyo devil worshipers, hiyo mali yako yote itaisha na utapaki bila kitu. Mimi ambao naiona siku ya leo ninakuhubiria injili, hii injili sijaiacha kuhubiri jana ama juzi. Nimehubiri injili zaidi ya miaka 11. Mwanaume mmoja akakuja kanisani, akaniambia, mtumishi wa Mungu, ninasikia kwamba ninaumwa. Na alikuwa alianza na meno, na hayo meno ikawa inamuuma mpaka mwisho wake akaenda akatolewa. Na alipotolewa shida yake kanzia mahali pale, akakufa zaidi moja, na akakuja kanisani. Na aliletwa na mke wake, maana wanaume wengi wanajifanya wanachua, na wanajifanya ya kwamba wanafahamu zaidi, na wanachua ya kwamba wao wanako karibu na Mungu. Ni kwa sababu Mungu alitangulia kuumba mwanaume. Wacha ni kuongelesha mwanaume siku ya leo, ujue ya kwamba siku ya mwisho kaburi itakuita na utakaa pale, na haitakuogopa kwa sababu wewe ni mwanaume. Na kama ingekuwa inaogopa wanaume hawangekuwa wamekufa. Lakini wewe unaweza ukaipuza sauti hii leo, lakini uelewa ya kwamba Mungu anakuhitaji na siku ya mwisho itafika. So yule mwanaume alipokucha na mke wake, mwanamke wake alimwambia kwamba tuende Maximum Healing Outreach Ministry. Hapo ndipo ninaona naweza kukombolewa. Alipofika nikamwambia, unaitwa nani? Akaniambia, mimi naitwa fulani. Nikamuuliza, hii shida ilianza lini? Akaniambia, nilianza hivi na hivi na hivi. Nikamwambia, mtu wa Mungu, sikia vizuri, utakaposema ukweli utapata kukombolewa, lakini ukiendelea kunidanganya utarudi jinsi ulivyoingia. Maana mimi ninapotazama hii shida yako, hii shida yako inatokana, kuna mtu mliongochea njiani na mkampiga na hata baadaye huyo mtu alikufa. Akaniambia, mimi sikufanya hivyo mchungaji, na hata sijawahi jaribu kuiba. Mke wake akamwambia, ambia pasta ukweli, maana amesema utapona ukisema ukweli. Bado mwanaume akajifanya mcheuli, akaendelea kunidanganya. Nikamwambia, ni sawa, enda nyumbani na uangalie daktari, basi anaweza akaendelea kukutibu. Nami nikamwambia, siwezi nikafanya upusi kama hiyo wewe, kwa sababu unacho ukweli na unaficha ukweli, rudi uende nyumbani. Basi yule mwanaume akaamka aende zake. Mwanamke akamwambia, kama utasema ukweli ukombolewe ni sawa, lakini kama utakataa ili uende nyumbani uendelee kunitesa, mimi sitaenda na wewe, wewe utaenda mwenyewe. Mwanaume akasema, wacha nikwambie pasta ukweli. Ni ukweli vile unavyosema, kuna mwanaume tulipata njiani na alikuwa na pesa, na tukampiga na tukamnyang'anya, na zaidi ya yote tulimpiga zaidi, na akaenda akakaa Kenyatta miezi 6, baadaye akakufa. Hakuna serikali aliyejua, hakuna mtu yeyote aliyechua, lakini mimi na wale tulikuwa na wao tulichua yale ambao tuliyoyatenda. Na hapo ndipo shida yangu ilianzia. Baada ya hiyo ndio tukaweza kuomba na yeye. Sijui kama yule mtu alipona ama ndiye alienda akakufa. Mtu wa Mungu, wewe uko pale unaendelea kunitazama, lakini bado unaendelea kuficha siri zako, kwa sababu unachua ulitoa mimba lakini bado umeficha. Unachua vizuri unaua lakini bado unaficha. Unachua vizuri bado unasini lakini bado unaficha. Unachua vizuri sana ya kwamba unaendelea kufanya maovu, lakini bado hayo maovu unayafunikia. Wewe mtu wa Mungu, utageuka lini? Mtu mmoja, mwanaume mmoja pale mchi wa Naropa, akawa tajiri mkubwa sana, maana alianza na gari mbili, na akanunua gari moja baada ya nyingine. Baada ya miaka 6 alikuwa na gari zaidi ya 40. Na yule mtu akaendelea bado bare. Watu wakaanza kuchiuliza, mbona huyu mtu alianza chusi na ameendelea hivi? Lakini hawakujua ya kwamba behind that success kuna siri ambayo yule mtu amejua. Maana kuna siri, alienda akachunga na ufalme ambao ni ufalme wa Freemason, na akapewa mali akatajirika sana. Watu wengi wakaanza kuona kana kwamba Mungu achibu maombi, lakini hawakujua yule mtu ako na Mungu wake wa Freemason. Lakini mtu wa Mungu, hebu nikwambie, mali ya dunia hii yataishia dunia hii. Jambo likatendeka, sijui kulienda ache. Yule mtu akasafiri akaenda nchi ya ngambo USA kule Canada. Alipofika pale, kesi ikafanyika, akawekwa ndani kule Amerika. Gari zile zake 14 zilikuwa zimeone 40. Zilienda moja kwa moja, asionekani barabarani hata moja hivi. Hatujui kama alitoka gerezani, hatujui kama alikufa gerezani. Bali kila ninachojua, alienda Amerika na akashikwa na akawekwa ndani. Sijui kilichotendeka. Mtu wa Mungu uko pale,
Weza kuwa umesikia neno hii, lakini unachua kwamba Yesu akicha leo, mbinguni kwako ni historia. Ngependa nikwambie mtu wa Mungu, this is your time to return to God. Ni masaa yako murudie Mungu. Ndoa yako haitakusaidia, kazi yako haitakusaidia, maisha ulio nayo mazuri haitakusaidia, ye nyumba yako nzuri haitakusaidia. Afadhali ukose vyote lakini usikose Yesu. Afadhali ukose vyote lakini usikose Yesu. Maana Yesu peke yake mtu wa Mungu ndiye awezi akakuacha wakati wa shida. Maana watu wengi walitegemea waume zao, lakini alipoumia mguu mume wake akamuita paka, nenda zako. Naweza ukanipata siku ya leo ukafanya uamuzi kwamba umrudie Bwana. Naweza ukafanya uamuzi ukamrudia Bwana. Huyo mhubiri ambaye anakuhubiria siku ya leo, umesikia vile amesema ya kwamba kurudia Mungu ni kufanya uamuzi. Hakuwa ameokoka this man. Aliokoka na akamwacha Yesu, akasema Yesu ni kunitesa. Akaamua kurudi duniani. Ninapokutana na yeye namkuta kwamba anafuta pangi, anakunywa, hakuna kitu hawezi akafanya. Lakini alifanya uamuzi. Aliponisikia nikihubiri ibada ya asubuhi, akasema ile kanisa ndio nitaenda na nitabadilika. Na alikuwa anakunywa akiwa kanisani, alikuwa anafuta akiwa kanisa lingine. Maana watu wengi wanakaa kwa dini lakini hawatafuti Mungu. Kwa sababu bora wao uko na kanisa kubwa, hata pastor sijui kenye wanafanya. Lakini alipofanya uamuzi, anakuambia akikwambia murudie Bwana. Wewe ni nini ambacho kitakufanya ufanye moyo wako kwa mgumu? Wapo yeye ameacha kukufuta. Kwa hivyo kama ni kufuta, amefuta sana kukuliko wewe mtu wa Mungu. Kama ni kuipa, nimeipa sana kukuliko wewe. Na usherati. Kama ni usherati. Kwa hivyo wewe hakuna kitu umefanya, ni kuiga. Kuna watu waliofanya maovu kuliko wewe, wakabadilika. Naweza kuwa na mtu wa Mungu siku ya leo. Kuna mambo ambayo unafanya ya mpendezi Mungu. Fanya uamuzi leo, ukamrudie Bwana. Naweza ukafanya uamuzi leo, kasema mimi, mateso ya dunia nimechoka nayo. Ninafanya uamuzi kumrudia Bwana. Unapoenda break kidogo, jepero utafakari. Je, utamrudia Bwana ama bado utaendelea kufanya na vituko zako? Hebu tupate hiyo usuda kwanza, alafu tutapata kubarikiwa pamoja. Yesu Kristo mwokozi wa maisha yangu. Yesu asifiwe. Nikiliopita sana nilikuja hapa, nilikuwa nauma na mgongo, miguu, nilikuwa hata siwezi hata kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini venye niliombewa na mtumishi wa Mungu hapa kwa mafuta, nilipokea uponyaji hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe. Amen. Sikia na huyo sida mwingine, alafu tupate kuingia. Kwa majina naitwa Rukia, ni Makoka Yesu ni Bwana. Ni kweli tangu Jumatatu nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na mwanambavu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara yangu ya pili ku mwanambavu, maana pia nilikuwa class 7 pia zilikuwa zikinitatiza. Lakini kule kwenye nilikuwa naishi, yani waliona tu kama ni ugonjwa tu. Nilipelekwa hospitali, lakini na hapa juzi sikupelekwa hospitali bali niliponywa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja nikajaombewa na paka saa hii niko mzima. Ni hayo barikiwe. Sikia hiyo nyingine. Natamani usikize kila Mungu ambaye anavyotenda ili upate kubarikiwa mtu wa Mungu. Sikiza hiyo usuda. Jina lako. Yale Mungu ana. Jina langu ni Tomasi. Nashukuru Mungu kwa kushiriki katika kanisa hili leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimemwona Mungu niko katika mahali pale. Ndio wakati tukiimba sifa. Tumeimba tena wakati mtumishi wa Mungu alipokuwa anaimba. Ni kama anasema mulika. Kama mbele ilikuwa mimi ndo namulika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana nilipokuja kwa nasikia tumbo inaniuma, nasikia yaani nasikia maumivu sana. Lakini sasa wakati nimeketi pale, nikasikia tu kitu imetoka hapa kando, ikakuja hapa hivi kwa hii kitovu. Nikasikia Mungu anidunga hivi. Sasa nikasikia siwezi, ndio sasa mwenye alikuwa ananiangalia labda ametambua. Ndio nilikuwa niko hivi. Aya sasa nikasikia tu hiyo mpaka hiyo sifa venye imeisha. Na mimi nikasikia tu niko vizuri. Ile mwiba kudunga na ile maumivu ikanipotea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nashukuru maana Mungu ananiponya. Ndio Bwana Yesu makofi. Amen. Unaona yale Mungu anatenda mtu wa Mungu. Utakaa kupuuza Mungu mpaka lini? Utamdharau huyu Mungu mpaka lini jameni? Tumrudie Bwana na Yesu Kristo atakuokoa. Hebu sikia hii nyingine. Amen. Is the time of the kutoka hapa kanisa siku ya Sunday kuamkia Monday. Nikaenda nikachota maji,
nikabeba maji. After hapo nikasikia kitu imenishika hapa kwa mgongo. Bwana asifiwe. Na yani ilikuwa inaniuma kiasi siwezi nikainama, yani nikiinama nisinuke ama nikikuwa nimesimama nisiname. Bwana asifiwe. Like hiyo usiku wa Monday nikalala nikiumwa, mtumishi wa Mungu akaniombea ikatulia kidogo. Nikalala nikiumwa, after tukaamkia Jumanne kuja maombi ya asubuhi. Bwana asifiwe. Nikaombewa hapa nikasikia imetulia, lakini shetani bado alikuwa ananiadama. Jumatano tuka usiku wa Jumanne nikalala tena ikiniuma, nilikuwa nasikia ni kama vile umeshakuwa na kinonda ina iko na usha vile inafanyaga, yani nilikuwa nasikia huku hapa katikati na mwisho na mwisho. Bwana asifiwe. Lakini siku ya Jumatano nikafanyiwa deliverance mahali hapa asubuhi, maombi asubuhi. Bwana asifiwe. Nilipona hapo hapo, uchungu ikaisha hapo hapo, na baka wa leo ninashukuru Mungu kwa sababu singeweza kufua hata kuosha vyombo, ilikuwa ni shinda kwangu. Lakini siku ya leo nilifua nguo na hakuna kazi sifanyi, maana Yesu alinipona. Bwana abariki. Mtie nguvu na mwe na imani, Yesu atawaponya. Watu wa Mombasa wamekumbukwa na Mungu kwa kuwatumia nabii anayetumika kwa njia kubwa kwa unabii, ukombozi na uponyaji. Uko hapa unasubuliwa na ndoto baya, magonjwa, utasa, kifafa, kansa, kuteswa kwa doa na pia kuteswa na madhabahu ya jamii. Jo uweze kukutana na nabii wa Mungu Apostle Daniel Godfrey na uweze kupokea muujiza wako. Pia kuna one on one kuanzia siku ya Monday mpaka Friday ili kuweza kuongea na mchungaji. Piga namba 0717358579 ama 0795410791. Mpendwa, usikae na shinda yako, jo uweze kupata muujiza wako. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. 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 Watu wa Mungu lazima tubomoe haya madhabahu. Mombasa wamekumbukwa na Mungu kwa kuwatumia nabii anayetumika kwa njia kubwa kwa unabii, ukombozi na uponyaji. Uko hapa unasubuliwa na ndoto baya, magonjwa, utasa, kifafa, kansa, kuteswa kwa doa na pia kuteswa na madhabahu ya jamii. Jo uweze kukutana na nabii wa Mungu Apostle Daniel Godfrey na uweze kupokea muujiza wako. Pia kuna one on one kuanzia siku ya Monday mpaka Friday ili kuweza kuongea na mchungaji. Piga namba 0717358579 ama 0795410791. Mpendwa, usikae na shinda yako, jo uweze kupata muujiza wako. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. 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 Watu wa Mungu God bless you. Tubomoe hayo madhabahu, mtu wa Mungu, ya mambo ambao Aya, ni danganye kidogo. Ni aliziambia watu kweli. Ni danganye. Kisudanganye kidogo. Aya, mimi ni danganya tabia kweli. Mimi baba yangu si wa muongo, baba yangu ni wa kweli. Hata nikuulize. Si kwa jina la Yesu. Hii ibada ya leo inawafanya nini? Ibada ya nyota. Ibada ya nyota. Mmewafanyia nini? Mnachomeka. Hii ibada ya nyota mlikuwa mnaipika kwa nini?
Kwa nini? Kuna nini ibada? Nakuuliza, hii ibada kwa nini mnaipinga? Oh, mtaki warejeshwe. Sasa nyota wamerejeshwa mabada. Sio nyota wamerejeshwa mabada. Amen, amen. Mtu wa Mungu, tunaposikiza hii wimbo tutarudi pale kutamatisha show. Na ninaamini kwamba Mungu wa mbinguni anakubariki na asidi kuinua unapofanya uamuzi. Asante sana watazamaji wote
ambao mmefuatilia show yetu. Ningependa tuweze kufungia hapo, kufunga virago vyetu hizi tuweze kuondoka ndani ya mitambo. Tarejee pale mwendo wa saa 10 na ninaamini ya kwamba utabarikiwa na utatendewa mema. Lakini ushauri wangu siku ya leo, napotoka katika ndani ya mtambo, ningependa mtu wa Mungu jiulize, wewe utatoa mimba mpaka lini? Utaendelea na uachi mpaka lini? Utaendelea na wisi mpaka lini? Utaendelea na ulevi mpaka lini? Hayo mambo unayowafanya sirini utayafanya mpaka lini? Fanya uamuzi leo kama rudie Bwana Yesu Kristo. Fanya uamuzi leo mtu wa Mungu, auchui ya kesho. Au chui ya kesho kutakuwaje? Unaweza ukalala kesho ukose kuamka. Fanya uamuzi kwa sababu ya kesho yako. Utakapoondoka dunia hii, utakuwa mgeni wa nani? Jiulize hiyo mtu wa Mungu siku ya leo. Baada ya kuondoka dunia hii, Yesu uko na mali? Yesu uko na ndoa? Yesu uko na watoto? Ndio uko na kila kitu. Lakini unapotoka hapa, kule kwa baba, je, unaenda mbinguni? Kuna kenye umeweka pale utaenda ukae? Kuna kiti chako pale? Kuna nyumba yako pale? Ni nini ambacho kiko kwako mbinguni? Alafu unaweza ukaenda ukatumia. Na kama siyo hivyo, ni vyema umefanya uamuzi mzuri kuchagua jehanamu, maana jehanamu inakungojea pia na itakukaribisha vizuri. Hiyo itaki gharama kubwa. Bora tu ufanye dhambi, jehanamu iko hapo, haina shida na haina vikwazo mingi. Wewe utaingia tunywe. Wewe kama umefanya uamuzi kwenda jehanamu, ni vizuri sana. Lakini wewe ambao unaona jehanamu si kuzuri, fanya uamuzi kwenda mbinguni. Maana mbinguni kuna raha na kuna furaha. Lakini jehanamu utakuwa na kulia na kusaga meno. Siku moja nilipokuwa nakufundisha ujumbe huu, Bwana akanionyesha vile ambapo jehanamu itakapokuwa na kule mbinguni vile itakavyokuwa. Yale ambao niliweza kuona mtu wa Mungu, haikuwa rahisi. Nilifanya uamuzi. Nikapata kwamba kule jehanamu watu wanaofikiria ni kuzuri, uko na moto ambao usimiki usiku na mchana, na mahali kuni zinatolewa, sijui hizo kuni zinatoka wapi, lakini moto kile nilichoona ni kwamba usimiki. Basi pale unapoangalia kwa ile moto, unakuta kwamba uko na wadudu ambao wako pale ndani. Nikauliza kwamba mbona wadudu wao hawachomeki, na ili ninaona mtu akitupwa anachomeka. Nikasikia ninaambiwa ya kwamba hawa wadudu hawatakufa, maana kasi yao ni kuzidisha uchungu. Kwa hivyo kama kutakuwa anaingilia kwa kichwa pande hii, atakuwa anatokea pande hii, hawa wadudu watakaye kuwa pale katika moto wa jehanamu wa milele. Kwa hivyo kazi yake ni kuzidisha uchungu, kama vile msumari unaweza kuwa unadungwa. Sijui kama umeidungwa na msumari, ile uchungu ni zaidi ya hiyo. Kisha nikaulizwa, hapa ndipo jehanamu kunakaa? Nikapelekwa mahali kwingine, nikaambiwa hapa ndipo mbinguni kunakaa. Hapa ni reception. Nikaambiwa hapa kila mtu atakuwa anakaa hapa. Na anapokaa hapa, hapa ndio mashtaka yake itasomewa. Inaposomewa, kama alipita ataenda pande nyingine. Hii pande nyingine viti zinapanguzwa vizuri, zinapanguzwa. Nikajiuliza, mbona huyu anapanguza haraka haraka hii? Nikaonyeshwa, hebu rudi kwa kawaida. Nikarudisha maisha ya kawaida. Nikabata yule mtu kiti moja hivi. Anapangusa mwaka moja. Kiti moja hii. Sijui wewe kama kiti yako iko mbinguni. Lakini kama umechagua jehanamu, endelea mtu wa Mungu fanya maovu. Lakini kama umeona jehanamu si kuzuri, fanya uamuzi leo ukamgeukie Mungu. Maana kule shetani anangojea watu wake. Vile unaona wana siasa wanafanya kampeni, kila mmoja anang'ang'ana kuwa rais. Na wewe fanya uamuzi. Maana Mungu anafanya kampeni, ndio maana ametutuma tukuhubirie siku ya leo ili umgeukie umrudie. Lakini kama utamrudia, hana shida na hana hasara. Kuna wengine ambao wanamtafuta na watamrudia tu. Watu ambao wanaitwa Kenya Kwanza wanafanya mambo ya kampeni, lakini si wote watakao wapigia Kenya Kwanza. Wasimio wanafanya kampeni, sio wote watakao pigia Azimio. Hivyo ndivyo nao pia shetani yako kazini na Mungu yako kazini. Sio wote wataamua kwenda kwa Mungu na sio wote wataamua kwenda jehanamu. Fanya uamuzi wako peke yako. Chagua utaenda wapi? Ni jehanamu ama utaenda mbinguni? Uamuzi ni wako, mtu wa Mungu. Sisi tumekupa neno, sisi tumekupatia ukweli. Ni wewe ufanye uamuzi. Kama utachagua kwenda mbinguni, it's all right. Kama utachagua kwenda jehanamu, it's all right. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba ukichagua kwa baridi, kwa baridi. Ukichagua kwa moto, kwa moto.
lakini uchambiwa uchaguliwe. Alikuwa sema kwamba tumekupatia mbele mauti na uzima. Fanya uamuzi wa kuchagua vyema, chagua uhai. Kwa hivyo ni wewe uchague ama uchague maiti. This is you to choose whether to change or not change. Our work is to give you what God is saying about the message. So it's you to make a what we call a decision. Haito mgeukie ama usigeuke. Usitume sadaka yako. Langu nimekuletea ujumbe. Wana wengi wanapoona pasta kwa TV, hiyo ni wa pasta. Usitume hata shilingi moja. Hiyo namba imewekwa pale chini, utume kitu kinaitwa prayer request. Nitakuombea free. Pata sadaka yako usitume. Nimemaliza. Omba mtu wa Mungu kumaliza shule. Acha tukaweze kutamatisha na maombi ili tukaweze kubarikiwa. Mungu Baba, mfalme wa falme, na kuinua na kutukuza kwa ajili ya mawako na ukuu wako. Baba ni asanti kwa kunena nasi asubuhi ya siku ya leo. Baba ni asanti kwa kutuonya Bwana wa mabwana. Baba tuwezeshe mfalme wa falme. Baba tukaishi kulingana na mapenzi yako. Baba ukatuwezeshe Bwana wa mabwana. Baba tukaiache mienendo miovu. Tukaache mienendo mibaya tukakurudia wewe. Ulimtuma mwanao wa pekee Yesu Bwana ili akaweze kufa kwa ajili yetu. Baba tunakuomba mfalme wa falme kupitia hiyo damu iliyomwagika msalabani ambayo ina uwezo wa kutusafisha. Baba ikatuose Bwana wale ambao watakubali kukurudia Jehova. Baba ukawabadilishe Bwana. Baba ukawasamehe mfalme wa falme maana una uwezo. Bariki watazamaji wote Bwana wa mabwana na ukaonekanie na ukawatendee mema maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom, shalom, shalom. Mbarikiwe na muinuliwe. Amen so much. Hii ni Maximum Healing Outreach Ministry Mombasa. Aliyeleta neno hili ni Evangelist Francis and Apostle Daniel Chiem kutoka Mombasa Live. Wana majisha wabariki. Kuna ibada ya morning devotion ambao tunaanza kesho Tuesday mpaka pale Friday saa 12 mpaka pale saa 2. Naweza ukachiunga nazi na upate kubarikiwa. The same tuko na prophetic healing and deliverance pale kuanzia saa 10 mpaka pale saa 2 ya usiku. Naweza ukafanya uamuzi kuja kanisani na upate kubarikiwa, upate kukombolewa na upate kuinuliwa na Bwana Yesu. Pia unaweza kufanya uamuzi kuja one on one au lipi chochote siku ya Wednesday na Friday. Na hata tunaposema hivyo kila siku tuko kanisani, ila tunasema kwamba Wednesday na Friday ndio siku ya garanti, hatuwezi kosa madhabahuni. So unaweza ukafanya uamuzi na ukapata kuja kanisani. Tuko na ibada ambayo tunaita ibada ya miracle service ambayo inakuanga every Sunday, don't miss, ni very special. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Shalom, shalom. Shara wakwa ginya omode Ninyone tegwa kogwa kuigoro liakwa Maweko maria weka la muadhani Nemagegetie goro eno yakwa Kumago shara wakwa ginya omode Ninyone tegwa kogwa kuigoro liakwa Otile gai ogeo anatawe Tire inya okele tosio waku Moro ibaracio dewa magegania Dewe otane ine muadhani wakwa Otire gai ogeo anatawe Otire inya okele tosio waku Moro ibaracio dewa magegania Dewe otane ine muadhani wakwa Shena tokele dana miena yode Gatulia maruma kwa gago kaira
vio caña para ya y goroleao maquero le la mague gania macu lo llena choquele la namiena yo de la churia maruma cuagago caera na vio caña para ya y goroleao maquero le la mague gania macu tire caio Kuru ibara, kuru ibara, sio dewa magenganya, dewe ota neire matani wakwa. Otire gai oge o anataya, otire inya oge reto sio wakwe. Kuru ibara, sio dewa magenganya, dewe ota neire matani wakwa. Sine wake anege minage keno Na todu wawe oke kuwaku muige Oka ubariri waku mwadhani Kegine kogi okaga otuko Sine wake anege minage keno Na todu wawe oke kuwaku muige Oka ubariri waku mwadhani Otire gai oge o anatawe Otire inya oge reto sio waku Kuru ibara Kuru ibara sio dewa mage ganya Dewe uota neire mwadhani wakwa Otire gai oge o anatawe Otire inya oge reto sio waku Kuru ibara Kuru ibara sio dewa mage ganya Na kweho keine moto lele ayo wakwa Na dole higone mwewa na jonora Na huho kanyosho kaijere keine Nyonga gerera hinya oromu denya Na kweho keine moto lele ayo wakwa Na dole higone mwewa na jonora Na huho kanyosho kaijere keine Kuru ibara Kuru ibara Sio dewa mage ganya Dewe uota neire mwadhani wakwa Otire gai oge o anatawe Otire inya oge reto sio waku Kuru ibara Sio dewa mage ganya Dewe uota neire mwadhani wakwa Kuru ibara sio dewa mage ganya Dewe uota neire mwadhani wakwa Otire gai oge o anatawe Otire inya oge reto sio waku Kuru ibara sio dewa mage ganya Dewe uota neire mwadhani wakwa Yeah.
Watu wa Mombasa wamekumbukwa na Mungu kwa kuwatumia nabii anayetumika kwa njia kubwa kwa unabii, ukombozi na uponyaji. Uko hapo unasubuliwa na doto baya, magonjwa, utasa, kifafa, kansa, kuteswa kwa doa na pia kuteswa na madhabahu ya jamii. Jo uweze kukutana nabii wa Mungu Apostle Daniel Godfrey na uweze kupokea muujiza wako. Pia kuna one on one kuanzia siku ya Monday mpaka Friday ili kuweza kuongea na mchungaji. Piga namba 0717358579 ama 0795410791. Mpendwa, usikae na shinda yako, jo uweze kupata muujiza wako. Watu wa Mungu ni lazima tubomoe haya madhabahu. Watu wa Mungu ni lazima. Thank you.